Mungu amekutuma kufanya mambo mawili. Na naweza kudhibitisha hapa kwamba umeweza kuyafanya. Moja ni kuunganisha taifa hili. Ukiangalia mnyororo wa maneno na vyama tulivyo navyo sasa chini ya Kenya Kwanza, ni dhahiri kwamba umeunganisha Kenya na umeanza hatua za kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Na hii ni wazo la kila mtu aliye anayependa Kenya, anatarajia kuona haya yakifanyika. Jambo la pili, kwa mara ya kwanza katika taifa letu, kwa kusimama kwako, tumemaliza uchaguzi na kulikuwa kuna madhara yoyote katika taifa letu. Umeonyesha kwa msimamo na hatua na kazi kwamba tunaweza kufanya uchaguzi na tukaweka amani. Na ndio Mungu amekutuma ukae hapo umekaa ufanye hayo umefanya. Kwa hivyo tunaendelea kuungana kama taifa na kusimama na msimamo mmoja, na niseme kwamba UDM, nyinyi ni kitinda memba sasa wa nyumba ya Kenya Kwanza. Mtakaa, mtaingia, na hapo ndio tunaunganisha wa Kenya. Tunawashukuru sana na vyama vile vingine vyote.